hauna dini yeah. Uko dinless yeah. Una kabila dini yeah. Aha. Na ulisilimu na mwenzako yeah. Akafa alipokufa ukatoroka dini kanishtoa ukaogopa na yeye kufa yeah. Wana ukikabila dini ndo uvi hapana unajua tulikuwa tunafanya biashara naye kwa hilo nilikuwa naye amekufa sasa wewe ukaona ah. Sasa Mungu yeah. akizungumza na wewe yeah. utamuitikia yeah. msikize anakwambiaje Luka 12:20 mpatie asome msikize andiko vizuri ni Mungu anakuongelesha ambaye ulisilimu kisha yule mwenzako uliyesilimu naye akafa wewe ukabaki bila dini sasa sikiza Mungu anakuambiaje soma Luka 12:20 Luka 12:20 mwalimu. Eh. Unasema hii pala hii mtihani kabisa. Yaani wewe unaona mtu amekufa na sikasema na mimi hapa nitakufa hii. Hii dini ya watu wakufa hivi. Luka 12:20 mwalimu wangu. Sikiliza babako. Lakini Mungu. Aha. Akamwambia Mungu ndiye anakuambia anakuambiaje? Mpumbavu wewe. Unasikia sema wewe? Aha, usiku huu wa leo, usiku huu wa leo, unataka roho yako mpe. Unasema neno. Mungu anakwambiaje? Nataka roho. Na usiku huu wa leo anataka roho yako. Na anakwambia wewe ni nini? Kwa sababu umetoka dini ya? Eh. Sasa yule sio mpumbavu, urudi kwenye dini yake ndio roho yako ikitoka urudi kwa salama. Sawa. Uko na makosa. Uko na makosa? Yeah. Umekiri kabisa uko na makosa? Umekiri uko na makosa. Sasa tulia hapo hapo. Yeah. Sikiliza mafundisho 2-3 kisha utasilimu inshallah kama uko tayari wewe ufikirie kwa sababu katika dini ya Uislamu hakuna kulazimishwa. Bado una chance. Dini nzuri. Una chance, una fursa. Hii dini hakuna kulazimisha mtu. Yeah. Kisha kitu nyingine muhimu sana ni upate elimu. Yeah. Kwa sababu kinga ya mwanadamu kile ya imani yake ni elimu. Kama una elimu wewe ni rahisi kubebwa na dhoruba. Sasa nakufundisha usikilize kwa umakini, sawa? Sawa. Mpe huyo kwanza Qur'ani. Hebu nisomee Qur'ani 385. 385 mwalimu. Inasema hivi kwa hiyo Islam Madina 385 ya sura wa Mungu. Naam, ehe. Naam. Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu. Sikio wana na ni Mungu anasema yeyote anayetaka dini ambayo sio ya Kiislamu, yaani ukikaa kwenye imani ambayo sio Uislamu, yeyote ile uwe dinless, uwe na Ukristo, uwe na ubaniani, yeyote ile isiyokuwa ya Kiislamu, ehe, basi haitokubaliwa kwake. Kwa Mungu haikubaliki. Narudi kwako hebu mpatie huyu Mesaya na dakika moja naona yuko busy sana. Bwana Mesaya, habari yako? Sisilimisha huyu kwanza. Anasilimu. Yeah? Anasema anasikiza. Habari yako ni nzuri. Anasema anasikiza, hebu mpatie nimsikie. Unasemaje? Yeah, anasikiza. Unasikiza eh? Mtu aridhike mwenye asione tunamlazimisha. Oh. Sema, Mkristo habari yako? Mkristo nani? Wewe. Wewe si Mkristo? Mimi ni Mkristo. Wewe ni Mkristo? Wacha hiyo upuzi. Wewe si Mkristo? Wacha hiyo upuzi nani? Kwa nini dini gani? Na hapo kutakuwa njia za. Unaona hapo kumejaa watu? Utatorokea hapo na hiyo. Kwani wewe dini gani? Nani amekwambia mimi ni Mkristo? Ai. Kwani kitabu yako ni gani? Nakuuliza, nani amekwambia mimi ni Mkristo? Ningeuliza, ungeniuliza dini yangu ni gani? Mimi nimeona unasoma Biblia, nikajua Biblia wanaosoma ni Wakristo. Mbona wakati nimeshika Qur'ani nikasoma na mimi si Muislamu? Ungeniuliza nasoma Qur'ani kwa nini na mimi si Muislamu? Najua Qur'ani unasoma lakini huamini. Au kwani wewe unasoma Biblia na ni wa Kristo na wewe si Mkristo? Mimi siamini, ndio maana hata nikisoma sifuati. Oh, hata mimi siamini Qur'ani hata nikisoma sifuati. Sasa nilipoona unasoma Biblia na unafuata, nikajua wewe ni Mkristo. Oh, na wakati nasoma Qur'ani ufuati? Sasa wewe ni hapo. Ufuati ni kwa Muislamu. Wewe hapo kuna kaujinga ulani hapo. Nasema hivi, ndio. Kuna kusoma na kufuata. Oh, hebu wewe unasemaga Biblia hili kidogo, natoa mfano sasa. Umetolea huyu andiko ambaye inasema yeye ni mvumbaji. Sikiza basi, natoa mfano mpe huyo.
Naomba kuuliza swali tafadhali. Sawa utauliza Qur'ani 2:13. Sikiliza hiyo mfano. 2:13. Kuna kusoma na kuna kufuata. Sisi tunasoma Qur'ani na tunafuata. Lakini Biblia hapana fuata yeye. Hiyo Biblia hatuwezi. Hata wewe mwenyewe Biblia hutaki kuhusishwa nayo. Hata hutaki kuitwa Mkristo. Hiyo jina hata hutaki. Soma hiyo. Haya mwalimu baada audhu billahi na kutoa jina. Bwana Eric Sunana wa Kristo vile wanatoroka. Hawataki hata ya dini. Wamechoka nayo. Sema hiyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baba na Masihi sikiza hiyo. Na Wayahudi husema, Wayahudi husema, Wakristo hawana chochote. Cha mategemeo katika dini yao. Wayahudi ukiwauliza wanasema Wakristo hawana lolote. Cha mategemeo katika dini yao. Na Wayahudi ndo wanasema, endelea. Na Wakristo husema. Na Wakristo nao wanajibu wanasemaje? Wayahudi hawana chochote cha mategemeo katika dini yao. Wakristo nao wanadai Wayahudi pia waliua Yesu, hawana chochote, endelea. Na hali wote wanasoma kitabu. Na wote wanasoma kitabu walichoteremshiwa bila ya kufuata yaliyomo ndani yake. Bila ya kufuata yaliyomo ndani yake. Kwa hivyo unakuwa mfuasi kwa kufuata yaliyomo ndani yake. Wewe hata ukisoma Qur'ani maadamu ufuati, wewe si Muislamu, lazima ufuate. Muhimu ni kufuata, kutekeleza yale uliyoambiwa katika vitabu. Sio anabeba Biblia kama vile punda anavyobeba vitabu. Mpatie aulize swali, wewe ushaama Ukristo. Haya uliza swali mama. Uliza swali, wewe Wakristo watakuchukia wewe. Mwalimu, eh, unajua shida ya Ukristo ni kitu moja. Hii neno Kristo siati unajua sisi zote tumeumbwa na Mungu. Na we cannot judge anyone. Naam. Na shida yao, naam, hii jina walichukua Kristo, ni jina ilikuja na mtu. Ni jina imekuja na mtu, na mtu ambaye amepoteza watu. So yule mtu amepoteza watu, wakajiitanisha na jina la jina lake, wakakosa kujiitanisha na jina la Mungu. Kidogo tu nisaidie, huyu mtu aliyekuja na hiyo jina Kristo ni Pope Murumi ambaye ni wa Catholic. Hiyo Catholic sasa wanafuata hiyo jina la huyo mtu ambaye alikuja na si ni jina ya Kigiriki. Kwa hivyo unasema Catholic, tulia kwanza. Mimi unasema Catholic Rome. Rome, okay. Wanapoteza watu. Wanapoteza watu. Kwa sababu tukiambiwa wana kusikia, si wakuje. Niko na kitu ya kuhakikisha kwamba hatutakubidia. Kwa hivyo hii Rome hii na kama kuna mkazo leki anaweza pika hiyo maneno wakuje tuone. Kama tukipata, tukipata ni uongo, mimi hata naenda kama leki natoka kuwa mmasiki. Wakatoliki wakati wanaomba, wanafanya hivi, hivi, hiyo ni nini? Na hivi, wanamaanisha nini? Sinyeleshe kwa Biblia sababu naonaga kusoma Biblia. Mi sijui? Ujui. Mi sijui wakifanya. Mi nakuuliza wanamaanisha hivi, wanamaanisha nini? Sababu sijai enda hiyo kato leki, sijui. So, ile jina wa kwa kuwa wewe anagusa hapa na hapa na hapa, Yesu anagusaga hapa na hapa. Nani? Wewe. Uliniona? Usishangae kitu ambacho unaiona mwalimu. Sasa mnajua yote mnasoma Biblia. Ukitaka kujua venye anafanyanga, unakuja kanisani, unaona venye anafanyanga. Sasa uanze kusema, wewe ulijuaje wanafanya hivi na hivi? Mimi nimeona kwa macho yangu. Sikiza kidogo, nimeona kwa macho yangu wanasoma Biblia wakimaliza, wanagusa hapa, hapa na hapa. Ngoja kidogo. Hiyo ni wanasoma Biblia kisha wanagusa hapa, hapa na hapa. Kisha kwa kuwa wewe ni Masihi, nikajua hutaki kufuata wao, wewe utakuwa unagusa hapa na hapa. Nikafikiria hivyo nikajijazia. Wakati ulikuwa unaona wakifanya hivyo, wewe ulikuwa unafanya nini hapo? Sababu kuna maanisha ulikuwa unataka. Nilikuwa nataka kuwasilimisha. Wewe? Wanakataa. Walikataa. Kwa nini walikataa? Walikataa kwa sababu wamesema ataendelea kugusa kichwa na kifua kuliani na kushotoni. Na huko wanaona Mungu shida yetu toa kwenye kichwa upeleke kwenye kulia na kushoto. Labda anamaanisha hivyo, mimi sijui. Na huko usingeuliza kama iko kwa Biblia ndio tujue. Si wanasema hawajui mali iko. Sasa wewe unasema kuwa kutokuwa. Angalia, wewe una swali ya kuuliza. Ndio niko naye. Swali gani ndio usilimu? Atakubali nini? Kwani unauliza maswali ukijibiwa iende bure? Mtaomba mbona sana? Yaani hapa tunakusaidia ili uje usilimu, si kitu kingine. Sijakuja hapa ili usilimu tafadhali. Unakuja kukuja hapa kujitirisha. Ni tena kitu najua. Kama najua ama ni bure tu.
Kama siijui tufundishane. Tufundishane. Sasa tukifundishana mahali kuna ukweli sio tunafaa kwenda huko. Nani alisema? Wewe tukifundishana tufuate ukweli? Hiyo ni maneno yako. Wewe unajifundisha unataka kufuata? Sasa unasema kuna hiyo nini imesoma hapa kidogo? Hao Wakristo wanasema Wayahudi hawana chochote. Na Wayahudi wanasema Wakristo hawana lolote. Nataka kuulizia swali hapo. Uliza. Ukisoma Biblia, inaniambia kwamba wamekabidhiwa neno. Nani hao waliokabidhiwa neno? Wayahudi. Wamekuacha kwamba hawana chochote. Na yeye Mungu wa mbinguni amewakabidhi neno lake. Wayahudi. Na Mungu amewakabidhi neno yake. Ndio. Na hawana hawajui neno. Hawajui, si kwenye Qur'ani imesema Wakristo wanasema. Sasa hebu nisomee kidogo. Kitabu cha Warumi 3:1. Simauliza swali lakini. Ndio nikauliza hivi. Imekuacha hawana chochote? Ama hata wewe unasemanga hawana? Hebu nikujibu. Nijibu. Mpo huyo. Na usiwache nisomee hiyo andiko ndio nijibu, nijua andiko inasema nini. Sitarudi kuandika hapo kwanza nijibu. Sawa. Niulize Biblia. Nauliza Biblia. Hawa wanasemekana hawana lolote. Wewe Biblia unasemaje? Ni kweli hiyo maneno? Nyakati wa pili 15:3. Sasa kwa Wayahudi kama wanapatikana hapo. Angalia hii. Sisi tunaangalia kwenye Biblia ndio wanapatikana. Wao walikuwa wanataka dini ya Kiyahudi ipatikane kwenye Qur'ani wakati wamekufuru. 5:3 nyakati mwalimu. Wa pili 15:3. Sikiza Mungu anasemaje? Kuhusu hawa Wayahudi au Israeli? 15:3 mwalimu. Sikiza Waisraeli wanaambiwa nini na Mungu? Inasema hivi. 15:3. 15:3. Inasema hivi. Naam. Basi. Mungu anaongea basi. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa. Mwalimu. Pole pole, mpole mpole. Usiende mbio. Anza tena. Basi tangu siku nyingi. Hebu mpatie. Siku kidogo ama nyingi? Ni siku nyingi. Mpaendelee. Israeli wamekuwa hawana Mungu. Israeli, Israeli wamekuwa hawana Mungu. Israeli wamekuwa hawana Mungu. Mungu wa kweli. Pole mwalimu. Israeli wamekuwa hawana Mungu. Sema vizuri. Sema statement mpaka iende kwa koma. Basi tangu siku nyingi, Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli. Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli. Wala. Hawana kuhani afundishaye, wala hawana mwalimu wa kufundisha, wala hawana Torati. Wala hawana Torati. Torati walichoma. Hawana Mungu, hawana mwalimu. Ndio maana hawana chochote. Wakristo wakisema Wayahudi hawana lolote ni kweli yao. Mpe. Umeelewa? Acha majizi hiyo sita tafadhali. Maliza, haina tatizo kwanza kimaliza kwa shida. Unaandika ya tatu itapotea. Endelea. Wakristo wakisema Wayahudi hawana lolote ni kweli yao. Hawana Mungu wa kweli, hawana mwalimu wa kufundisha, hawana Torati. Torati walichoma. Eric, tulia kidogo, nakuja kwako. Usiende, utasilimu leo insha Allah. Endelea mwalimu. Lakini walipomgeukia Bwana, naam, Mungu wa Israeli, naam, katika msiba wao, na kumfuata na kumtafuta, naam, akaonekana kwao, hata, naam, na zamani zile hakukuwa na amani kwake, naam, atokae, naam, wala kwake, wala kwake, aingiae, naam, ina faraha kubwa juu yao wote, wakaao katika nchi, naam, wakavunjika, naam, taifa juu ya taifa, na mji juu ya mji, naam, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote, naam. Mpatie mwalimu. Sasa hapo tumeona kwamba, naam, umenisomea andiko inayosema hawakuwa na Mungu wa kweli. Na hapo chini ikasema kwamba wakati walimgeukia Mungu wa Israeli. Naam. Si ndio andiko imesema? Kisha andiko ikasema kwamba walipomgeukia Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, naam, akaonekana. Sasa ndio mimi nikaulizaje? Naam. Wale watu ambao ni Wakristo wanasema Wayahudi hawana chochote. Tumenisomea hivyo kwa Qur'an. Naam. Na mimi nikatoa andiko ambalo linasema kwamba, naam, wamekabidhiwa neno. Angalia kwanza, unajua uliniuliza hivi kwa statement ya Qur'an, uliniuliza usisahau swali yako. Sawa.
nilitoa haya wa Kristo wanasema ndio Wayahudi hawana chochote ndio ya mategemeo katika dini yao ndio ukaniuliza hao Wayahudi kwa nini wanaambiwa hawana chochote ndio wakati wana neno sawa kweli nikatoa andiko ya Biblia Mungu ana confirm anasema hao Wayahudi siku nyingi hawana Mungu wa kweli, kweli. Hawana mwalimu, hawana Torati. Kweli. Nikasema si ati hawakupewa, ndio Torati wamepewa. Oh. Kwa nini Mungu anasema hawana? Kwa sababu waliichoma. Kwa nini Mungu anasema hawana Mungu? Hebu enda 17 yake. 15 sio, enda 17:4. 17:4 mwalimu. 17:4. Lakini alimtafuta Mungu. Alimtafuta Mungu. Mungu anafaa kutafutwa ehe. Wa baba yake. Wa baba yake endelea. Akaenda katika amri zake. Akaenda katika amri zake. Wala si katika matendo ya Israeli. Wala si katika matendo ya Israeli. Unasikia hiyo maneno? Ndio. Kinachofanya kuambia Wayahudi hawana chochote ni matendo yao. Matendo yao inaonekana kwamba hawafuati Mungu. Hawafuati Taurati na hawana walimu. Unanielewa? Ndio. Mungu anasema mtafute Mungu na mtafute yeye na mwabudu yeye na uende kwenye njia zake lakini si kwa matendo ya Wayahudi. Kweli. Unanielewa vizuri? Nakuelewa. Matendo ya mtu ndio mtu inamjaji. Ndio. Sio kupewa neno. Kweli. Neno unaweza pewa na usifuate, si ni kweli? Kweli. Walipewa Taurati wamechoma. Wametumia manabii waliwaua. Ndio. Kwa hivyo hao Mungu anasema msiwafuate. Msiwaige. Unanielewa vizuri? Kweli. Eh, ndio sababu ya Qur'ani kusema Wayahudi hawana chochote cha mategemeo katika dini yao, hawafuati. Na hii jambo li Yesu alikuwa anasema akiongelesha yule mwanamke akimwambia kwamba naam akiambia yule mwanamke wanaabudu wasichokijua. Lakini kabla tusonge mbele umenielewa? Nimekuelewa vizuri mwalimu. Vizuri kabisa. Ningekuwa sijaelewa ningekuwa na swali hapo. Kwa hivyo kuanzia leo kaa mbali na Wayahudi, sawa? Sikai mbali nao kwa sababu wamekabidhiwa neno. Nitakaa mbali na wao aje. Mungu anakuwa hebu rudi 17:4. Rudi hiyo andiko. Wewe nani kwa mpole wewe ndio ulipaki hapa wewe. Rudia 17:4. Awacha arudie. Arudie hiyo andiko. 17:4. 17:4 mwalimu anasema. Inasemaje? Lakini alimfuata. Lakini alimtafuta Mungu wa baba yake. Mpe. Alimtafuta Mungu wa baba yake. Endelea. Akaenda katika amri zake. Mpe. Alienda katika amri ya nani? Ya amri zake. Sasa Mungu endelea. Ehe. Wala si katika matendo ya Israeli. Mpe. Lakini hakuenda katika matendo ya kina nani? Ya Israeli. Kwa hivyo wewe unafaa kuwa mbali na matendo ya kina nani? Nikuulize swali hapo. Ndio nikujibu. Ni sawa matendo yao. Ni sawa. Wewe utakaa kuuliza swali basi. Ehe. Kaa mbali na matendo ya Wayahudi. Lakini neno najua kwamba niko kwao na nitalia neno. Neno waliopewa. Ndio. Usilipinge. Fuata. Oh, thank you. Sasa acha kuuliza. Ngoja nisikize kidogo. Ndio. Mimi neno waliopewa Wayahudi sikatai. Kweli. Lakini Wayahudi nawapinga. Ndio. Na naweza thibitisha 2100 yao. Matendo yao. Matendo yao sitaki. Nisikize. Matendo yao sitaki. Kabla hujasoma nataka nikuulize swali. Ndio nikufundisha kidogo mfano. Sawa, niko tu hapo hapo. Eh, najua kwamba vile Muhammad alitumwa unasema ni mtume. 2121 pia hapo tu. Aha. Wakati aliteremshiwa kitabu. Naam. Najua kwamba si kuna Waislamu wengi dunia. Kweli. Na si wengi swali. Tulia tulia. Acha kuwa na haraka. Uliza. Na si wote wamekuwa Waislamu wa kweli. Wako Waislamu. Wako Wayahudi wakiwa hata wamekabidhiwa neno, si wote wameokoka kweli? Sio wote. Si ndio nakuulizaje? Kuna matendo ambayo hatufai kufuata vile Biblia imesema. Nisikize kidogo basi. Ndio. Mayahudi ambao sasa hapa wako hawa. Mimi ndo naongea kuhusu hawa. Ndio. Siongee kuhusu manabii. Nayo tunaongea kuhusu jamii. Kweli. Jamii in general. Yeah. Ambao wanaitwa Wayahudi. Hawa waliletewa Taurati. Ndio. Waliletewa Zaburi. Ndio. Waliletewa Injili. Ndio. Mungu anasema walikataa hiyo Taurati. Kweli. Hawana Taurati. Waliua walimu wao. Hawana mwalimu. Na Mungu amemkataa, hawana Mungu wa kweli. Sasa lakini neno waliletewa ambayo ni Taurati, nisikize, ambayo ni Taurati, Zaburi na Injili, lazima tuliamini. Mpe huyo Qur'ani 2121. Hapo ndio nikasema hivi. Ndio walipo kugeukia. Kwa hiyo waligeuka. Kuna wale waligeuka, kuna wale hawakugeuka. Hao Wayahudi ni vigeugeu. Vigeugeu. Wakati walikuwa na Musa,
anawavukisha kwenye ile bahari, wameona shida kwamba huyu Farao amefika na anataka kuwaua, na bahari ndo hii. Walimwambia Musa, sisi tunakuamini na tunaamini Mungu. Musa akapasua bahari wakavuka. Walipoenda ile ngambo nyingine, wakageuka wakaanza kuabudu ndama. Hawa ni vigeugeu, dakika moja wanakubali, dakika nyingine wanageuka. Ni kama yule Deng. Deng ukimana nakwambia mimi ni Muislamu, lakini akika kidogo anasema mimi ni Mkristo, ndio na ni Myahudi na yeye. Ni hivyo hivyo tu, mara ni Wakristo, mara ni Waislamu. Vigeugeu 221 ya Qur'ani. Muhimu ni kufuata neno la Mungu, si kufuata Mayahudi. Lakini Wakristo wengi wamepotezwa na Wayahudi, wanawafuata Mayahudi bila ya kufuata Mungu. Hata wewe unajiita Masihi kwa sababu unafuata Mayahudi, ufuati neno. Sura 221, wale katika ahli kitabu. Sikiza wewe bwana Masihi, wale katika ahli kitabu tuliopa kitabu, Taurati ipe ya kwanza gani? Taurati. Mpaendelee. Injili. Ya pili gani? Injili. Zaburi. Ya tatu gani? Zaburi. Hizo ni vitabu, endelea. Wakatusema kama ipasavyo kukisoma. Mungu anasema hizo vitabu unafaa kukisoma kama ipasavyo kukisoma. Sawa, wakakisoma kama ipasavyo kukisoma, endelea. Bila ya kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili, wala kutoa hili na kutia lile. Bila kupotoa tafsiri yake na kutia hili na kutoa lile, endelea. Hao huamini hii Qur'ani, hao huamini hii Qur'ani wakasalimu. Unaona? Sasa usipotoa tafsiri na kutia hili na kutoa lile, unasalimu. Hata wewe hiyo Biblia usipoharibu tafsiri yake na kutia hili na kutoa lile, utasalimu. Mka ni wewe. Wewe ndani utasilimu. Mayahudi ni hivyo wanasilimu. Kuna kitu hapo unataka kunidanganya. Mimi ndani nikudanganye. Pale andiko ambalo nitokoa uliotoa ambayo iko Nyakati, Mambo ya Nyakati. 17. Hapo usani wa 4 kuna jambo linaongelewa hapo. Kwamba na wakamgeukia Mungu aliye wa kweli, Mungu wa Israeli. Ni kweli. Haijasema walimgeukia Mungu. Ni hivi, walipoadhibiwa, unajua adhabu ndio ilikuja. Ndio. Wakamgeukia Mungu. Lakini Mungu hakuwasikiliza. Hiyo andiko kimaliza. Hakuwafuata kwa sababu gani? Hebu maliza andiko 15:4. Endelea. 15:4 mwalimu. Unasema. Lakini walipomgeukia Bwana, Mungu wa Israeli, katika msiba wao, naam, na kumtafuta, akaonekana kwao. Endelea. Hata na zamani zile, hakukuwa na amani kwake atokaye, naam, wala kwake aingiaye, ila, naam, fadhaa kubwa juu yao wote wakaao katika nchi. Wakavunjika taifa juu ya taifa. Masikio, Mungu anawatandika, anawavunjavunja taifa juu ya taifa, hata kama wanamgeukia. Na mji juu ya mji. Nimesema zamani zile, saa hii wakati wameadhibiwa, wamemrudia. Angalia, hizi anaongea kuhusu zamani zile bila alivyowakosea. Hizi ni wewe. Sikiza, hizi ni 15. Sidio. Si tulienda 17 mbele. Si tulienda 17 mbele. Mbele Mungu akasema, akamtafuta Mungu, akafuata sheria zake na amri zake. Lakini si matendo ya kina nani? Matendo yao. Matendo ya kina nani? Ya kina Wayahudi. Mayahudi. Ndio. Kwa hivyo nilichokuwa nafundisha ni kwamba hao Mayahudi hata kama watamgeukia Mungu, usifuate matendo yao, fuata amri ya Mungu. Ni sawa. Hiyo ndio kitu nilikuwa naeleza. Na naeleza hivyo kwa sababu si maneno yangu, ni maneno ya Mungu. Mungu anakuambia usifuate matendo ya Mayahudi, fuata amri zake. Hiyo ndio kitu naweka. Kwa sababu gani Mungu anasema hivyo? Ukiwafuata hawa Mayahudi watakupoteza. Wanapotezaga watu hawa. Mimi sifuati nafuata neno ambalo wamekabidhiwa ya Mungu. Unaswali kufuata sheria, nafuata hiyo sheria. Unaswali ukiuliza mchungaji wako anaweza silimu. Mchungaji mgani hapa una wako ile wa kanisani? Mimi nikimlisimu. Si wewe? Wewe hatukutaka. Ama ni mchungaji wa kusini. Si wewe? Yule kiongozi wako kanisani asilimu. Una swali asilimu. Ikijibiwa, hapa hakuna kitu anaanza asilimu. Hapo tangarando wewe. Wewe unakataa mka yeye kusilimu. Hai wewe, usilimize nani?
Sio wewe. Wewe uliza swali kijibiwa yule mwalimu wako kanisani asilimu. Labda akuje. Lakini sioni kama unaweza. Sio ndio kaambia nimejimiwa. Sasa hapo hapo uliza swali. Usa watu wa Yahudi. Unapo tuko wayauliza swali ya msingi. Niko hapo. Swali ambayo ukijibiwa ukienda nyumbani ukafikiria. Hata nikiuliza inakaa hivi nimetaka niulize ugeni. Uliza swali mzuri. Hapo hapo tuko wa Yahudi. Yesu anaongea na mwanamke Msamaria. Unasikia? Kwa dukani anakuja. Hapo unaongea ongea hapo. Mtu mwingine akusaidie. Unasemaje? Ni wewe tu utajibu. Hapo hapo tu mwanamke anaulizwa anaambiwa, "Wewe unafikiri nakuogopa mimi?" Hata mimi sikuogopi. Mtu amevaa kanzu anaweza kuogopa mtu kwa sababu atupigani vita vya kimwili. Simamini roho. Na unaelewa, mtu amevaa kanzu. Kanzu inamaanisha nini? Ni nguo tu kama hii. Maana nilikwambia? Hai. Wewe ufuataki Biblia wewe. Wewe. Hii ni kofia na hii ni kanzu. Wewe una ni kanzu lakini ni kitambaa tu imeshona. Itakuwa kanzu. Usichokoe sempo hiyo. Sasa nikitoa. Sasa niulize swali langu. Kama uliza hata kunipeleka kwa kanzu zao, mimi sina kanzu. Mpe kidogo. Mpe kidogo. Unanibidi mpe kidogo. Walau kuna 64. Uliza swali hapo unanipeleka kwa kanzu. Utauliza ndio unarudi kwako. Utaulizi kwa kwenda shome. Sasa niulize swali ya sala kwa Waislamu. Nilikwambia hivi, nilikwambia mimi huniwezi kwa sababu nimevaa kanzu na kofia. Kwani kanzu ndio kwa nguvu zako za kunihudhuria? Ndio. Natoa ushahidi mpe huyo. Wewe 14:6 wani wewe. Soma lipo. 14:4. Wewe unataka kanzu na kofia? Wewe unaona hii ni mavazi ya kawaida tu. Hii ni mavazi ya sunna bana. Wewe wewe. Hii ni mavazi ya sunna. Kumi na nne sita. Wewe unafikiri mtume angevaa suruali kama wewe? Wewe soma hiyo. Wewe unavaa kanzu na kofia? Soma hiyo. Kumi na nne sita mwalimu. Hai kesho uone watu watakusalimia asalamu alaykum. Hakikona asalamu alaykum. Salamu ya amani. Soma hiyo. Hata ilipofika siku kuu ya 16:4 Walawi. Kumi. Walawi. Walawi. Waliita Leviticus. Wana majina mbaya mbaya hao watu. Yaani kitabu ya Mungu inaitwa Walawi, nyingine inaitwa Kutoka, nyingine inaitwa Mwanzo. Soma hiyo ya mwalimu. Mambo ya Walawi inasema hivi. Soma soma soma. 16:4. Mungu anaongea na wao. Wewe kwani sikiza kidogo mimi eh. Sasa nakusikiza ukinyanga sasa. Iwe ni kuhani. Hebu nisikize. Utaenda kinyume na sasa. Sasa basi nisikize kidogo. Mimi siko ni nani anavaa. Mimi ni Muislamu sifati Biblia. Mimi nakufundisha wewe hizi mavazi ni mavazi matakatifu. Wewe umekosea heshima. Wewe sema astaghfirullah. Umekosea heshima. Wacha nikuulize swali. Mavazi gani haya? Kidogo sema hii ni mavazi aina gani? Ni nguo tu. Acha kuniambia. Biblia inasema ni nguo tu. Sababu wewe si kuhani ukivaa. Sio nini? Mimi sifai kwa sababu ni kuhani. Mimi sifati Biblia. Hii ni takatifu. Kwa Biblia. Kwa Biblia ni takatifu. Acha upuzi. Kwani Biblia unaamini? Biblia ni upuzi. Hii Biblia ni upuzi unasema ni takatifu. Biblia ndio nani ameitakasa? Mwalimu irudie. Ukivaa nani alitakasa? Irudie. Irudie. Mwalimu anakataa Biblia yako? Mwalimu hapa hakuna kuhani hapa. Soma hiyo. Yaani ukiingia sehemu takatifu. Mwalimu asome ilivyoandikwa 16:4. Aingia sehemu takatifu inasema hivi. 16:4. Ataivaa. Ile kanzu takatifu ya kitani. Mungu anaita kanzu kitakatifu ya kitani. Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake. Suruali ndio hii ya kitani. Na mshipi hauna. Mshipi iko, unataka kuiona? Njoo baby, njoo. Ana, ana. Atafungwa una mshipi wa kitani. Aha. Naye. Naye. Atavaa ile kofia ya kitani. Wenda hiyo hii hapa kofia ya kitani. Hayo ndio mavazi matakatifu ya Waislamu. Ya Waislamu. Mara zipo wale nasema ya kuani. Wewe nikuulize mchungaji wako anavaa suti au anatoa wapi? Ati ametoa wapi? Suti na tai. Sasa hizi nguo tumepewa akili tutumie, hatuwezi enda uchi. Mungu amesema kanzu kofia waagizo sujiza. Mungu anasema kanzu na kofia hayo ndio mavazi matakatifu. Hii yenu ya suti na tai mmetoa wapi kama ya uzunguzungu? Kwani ni akaunta? Mwalimu, hii ni mavazi ya kuhani. Wacha kushini. Wacha kwanza tupee Jose akulize. Ama unataka kuzilimisha huyu? Mpatie huyo. Hebu silimu. Ah, wewe mkubwa. Wewe vipi? Unasema mpatie kidogo. Baba mambo? Fresh. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Yohana. Yohana. Ndio. Mbatizaji. Ah, mbatiza. Una swali? Au umeslimu? Mimi. Una mnururu kidogo ama umepaka masala kidogo? Haini vasli tu. Au ni vasli tu? Ndio. Sasa una swali usilimu? Wewe silimu tu, acha maneno mengi. Sasa ni silimu tu. So usilimisha na wote. Hoja gani unataka nikusilimishe nayo? Jamii nimekusikiza. Bila madanganyo. Nakusilimisha na hii hoja, nisikize. Nakusilimisha na hii hoja. Nisikize basi. Nakusilimu hivyo. Nakusilimisha na hii hoja. Biblia inasema kanzu na kofia ndio. Hayo ndio mavazi matakatifu. Na mchungaji wako kanisani havai kanzu na kofia. Nisikize basi. Iwe kuhani, iwe ni kuhani. Nisikize basi, iwe ya makuhani, iwe ni ya mashehe, iwe ni ya nani. Unajua mimi sivai kanzu kwa sababu ya Biblia. Mimi navaa kanzu kwa sababu ya dini yangu ya Uislamu, sawa? Ndio. Huko kanisani huyo kuhani wako na huyo mchungaji wako na huyo mtu wako wa kukufundisha dini anavaa tai na suti. Kwa sababu gani? Nisikize basi, anavaa tai na suti kama mbunge. Kwa sababu gani? Nisikize basi. Anavaa tai na suti kama mbunge, sawa eh? Ametoa wapi kwa Biblia? Kwa sababu saa hii tuko na kuhani mkubwa ambaye ni Yesu. Yesu ndio kuhani mkuu. Kwa hivyo mimi subiri. Kanisani mchungaji afai kuvaa nguo. Yesu ni kuhani afai. Ndio basi. Yesu alikuwa anavaa kanzu. Si ndio? Alikuwa anavaa kanzu. Ndio. Na unaamini maneno ya Yesu? Ndio. Anasema jitieni nira yangu na mjifunze. Mjifunze kwangu. Sawa? Ukijifunza kwa Yesu na wewe utavaa nini? Si aombelee mambo na kuvaa. Kwani kujifunza kwake ni matendo yake tunafaa. Si matendo mpaka kutembea unafaa kutembea kama Yesu. Ndio, hata acha kutembea, hata kulala unafaa kulala kama Yesu. Ni matendo. Kila kitu unafaa kufanya alivyofanya Yesu. Kuanzia kuvaa mpaka kula. Hapana, ni matendo yake. Mtu huyo. Waraka wa kwanza Yohana 2:4 kama sijakosea. Mkae kama yeye. Andiko gani ile ilikuwa? 2:7. Mwenende. 2:7. Soma hiyo enenda kama yeye. 2:4 kama sijakosea. 2:7 Hai nasema. Unatoa kitabu gani? Waraka wa kwanza Yohana 2:7 naambiwa. 2:7. Na 2:6. Yeye asemaye, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Na hata mimi nakubali. Ukienenda kama Yesu, ndio. Ukavaa kanzu, yani Yesu atakufanya. Sikize basi. Ukienenda kama Yesu, ndio. Ukavaa kanzu kama Yesu. Hakuna sikize basi. Hakuna mali Yesu alisema ati alilazimisha watu wavae kanzu. Hakuna. Mtu huyo na mtu huyo. Mtu huyo Marko 3:11, Luka 3:11. Luka 3:11. Bali mtu huyo anaomba. Luka 3 tafadhali naomba. 3:11. Hai nasema hivi, inasemaje? Akajibu. Aha, Bwana Yesu akajibu akamwambia. Akamwambiaje? Mwenye kanzu mbili, aha, na mpe asiye na kanzu. Anaomba. Hiyo hata mimi nakubali. Wakati wa kusikiza. Yesu anakuambia Yesu, hebu nisikize basi, nisikize. Biblia inasema mwenye kanzu ngapi? Mbili. Anaambia acha mimi anaambiwa. Biblia inasema mwenye kanzu mbili. Kanzu mbili. Ampe asiona? Asiona. Mimi niko na ngapi? Uko na mbili. Na Biblia inasema moja. Biblia inasema nikupe ngapi? Sio nipatie na mimi. Okay, nikikupa. Sikiza, nikikupa. Ukivaa watu waislamu watasema yule ni nani? Watasema ni Muislamu lakini. Kumbe kumbe Biblia inataka wa nani? Acha nikwambie kitu moja. Unajua? Unaangalia? Unaniambia nikupe hoja. Nikupe swali. Nimekupa hoja. Acha hiyo. Pop, nikuulize pop si huwa anavaa kanzu? Havai kanzu. Anavaa kanzu. Havai kanzu. Sasa ni nyanga msikitini. Aingia msikitini. Wewe nikuulize. Wewe unaweza tuandike Luka 4:16, si ndio? Unang'ang'ana Yesu alikuwa anavaa baba. Baba. Sikiza, enda enda kwa YouTube, ndio na kwa advice, na kwa advice. Nisikize basi na kwa mtakatifu anaingia kwa msikiti. Na kwa advice hivi, na kwa advice hivi. Wamekufanya Mkristo wamekuvaa kanzu. Walikuonea watu. Hawa sikiza kidogo. Walikuonea, walikuvua kanzu. Na kesho watakuvalisha skirt my friend.
Nina kumbia, hawa tuzi watu wazuri, wata kumaliza skirt. Kanzu na hiyo kitani ya ndani, hiyo ni nguo ya kikuhani. Na saa hii, Yesu ndio kuhani mkuu. Yesu anasema mwenye kanzu, sikiza mwenye kanzu. Hapo, hapa tunaongelelea, ya nini, Yesu ndio kuhani. Una swali, wachana kuhani, una swali. Haa, mimi sina swali, labda... Nikuulize. Niulize. Nikuulize swali. Ndio. Unataka nikuulize swali? Haa, niulize. Patia yule. Qur'ani 2:138 136 138 138 inasema wa a'udhu billahi minash shaitani rajim kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake kwa wale wenye kuandika Qur'ani 2:138 Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu. Huyu ni Mungu anaongea anatuambia Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba. Endelea. Kuweni na nyinyi Waislamu. Mungu ametuambia tukue nani? Waislamu. Tukakuwa nani? Waislamu. Wewe nani alikwambia wewe Mkristo mpe? Kwa hiyo andiko ni uongo. Kwa sababu sikiza angalia baba, hii Qur'ani dhari hebu kidogo. Hebu nisikize kidogo. Hii Qur'ani ni yetu. Sikatai. Hebu nisikize, hii si yenu. Angalia hii si yenu. Hii ni yetu. Yetu inatuambia tukue nani? Inaambia mko Waislamu. Nani anasema? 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 Sitakwambia wewe Muislamu, sitakwambia. Nisikize swali yangu. Unajua unarukia kabla sija kuuliza. Unajua sasa nimwambie. Yaani kama bana Yohana, kuna basi, si ndio? Yohana, kuna kondakta. Bwana Yohana wengine ingie. Hebu Yohana, Yohana yeye, Yohana yeye. Sasa ni nani? Hebu mimi ni nani? Wacha nikwambie tu moja. Hebu kidogo kabla niambie. Muhammad anaambiwa akuwa Muislamu, si ndio? Eh. Akuwa kwanza kisikize, sikuze Yohana. Hebu namaza kidogo basi inaanza. Mimi nikiongea unamaze, nikiongea unamaza. Hii Qur'ani ni imani yangu. Hebu tulia kidogo Yohana. Hii Qur'ani ni yangu. Na nikiambiwa nitoe ushahidi ya Uislamu, siendi kwa Biblia, naenda kwa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndiyo kitabu yangu, ndiyo kitabu ninachoamini imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Qur'ani imeniambia kuweni Waislamu, na sisi tunakuwa nani? Waislamu. Wewe sasa na Biblia yako, nani amekwambia wewe Mkristo? Mpe. Mimi ni Mkristo. Nani amekwambia wewe Mkristo? Neno Qur'ani vile nimesoma. Qur'ani, hebu nisikize, mimi ni nani? Wewe ni Muislamu. Nimesoma Qur'ani, imeniambia niwe nani? Muislamu. Nikakuwa nani? Muislamu. Wewe nani amekwambia wewe Mkristo? Sasa kwa gazeti leta. Mimi ni Mkristo. Leta andiko unasema kuweni wa Kristo, leta. Yaani kuweni wa Kristo leta kama hiyo. Mimi nikisoma Injili Yesu ananiambia. Leta andiko inasema kuweni wa Kristo. Sasa mimi siwezi kutolea andiko kama hiyo vile unataka. Hakuna, si ndio? Mimi naenda kwa Mungu. Unakuwa Mkristo bila kuambiwa. Kwani dini ni nini? Dini si asasa sio ushapotea. Mpa huyo. Wewe Mungu ukifika mbele ya Mungu, sikize, mpatie huyo msomaji. Mpa huyo msomaji. Tukifika mbele ya Allah tutaulizwa, nani amewaambia mkuu wa Uislamu? Tutaambia nani? Ya Allah, wewe ndio umetuambia tu wa Uislamu. Na ushahidi tunatoa haya. Wewe ukiulizwa nani amekwambia wewe Mkristo? Unasema wewe Mungu unajua, ha? Unajua kulikuwa na injili, ehe. Unajua kulienda hivi, ehe. Utapigwa viboko wewe. Hakuna aliyekwambia wewe Mkristo, umekuwa Mkristo mwenyewe tu. Hakuna mtu amekwambia. Hakuna kwenye Biblia wala kwenye gazeti. Hakuna. Wewe ni Mkristo bure bila shaka, hakuna hiyo maneno. Na mliamini bure. Mnafuata bure na mnapotea 15:3 wa Korinto wa kwanza. Hayo inasema. 15:3. 15:1, anzia 1. Ananikodolea macho, kwani mimi nimekutuma wewe Mkristo? Ili yake sio kuambia wewe Mkristo, endelea. Basi, ndugu wangu na waarifu, huyu ni Paulo na waarifu. Ile injili, niliyowahubiri. Ile injili aliyowahubiria, ambayo ndio mlioipokea. Hiyo ndio kitu mlipokea, hamkupokea ya Mungu, endelea. Na katika hiyo mnasimama. Hiyo ndio kitu imekuleta hapa, endelea. Na kwa hiyo mnaokolewa. Hiyo ndio unaamini, endelea. Ikiwa mnashika sana maneno niliyowahubiri. Kumbe ni maneno aliyowahubiria na mkashika, endelea. Isipokuwa mliamini bure. Bilash. Wewe tulia. Mliamini bure. Nini? Unaniambia? Kwani mimi niandiko?
ambayo hana Yahya. Walau uliamini bure hiyo maneno. Bure kabisa, hakuna malipo. Na mko kwenye hasara kubwa sana. Hasara ile hakuna ile ujaiona. 11 17 wa Korintho wa kwanza. So uliambia nikuonyeshe ushahidi na kuonyesha sasa. Na huko kanisani mnapata hasara. Tena hasara mtatandikwa na Mungu. Waislamu tuwaambie tusiwaambie. Tuwaambie tusiwaambie. Wema sana msema wema sana. Waambie wa bless bless kanini tena. Waambie kitu. Hatana kasare kusubiri. Tena ni Biblia yako. Si Qur'ani. Ningetoa Qur'ani ungesema ni urongo. Si alisema ni urongo huyu. Sasa Biblia yako ni urongo. 11:17. Inasema. Inasemaje? Lakini katika kuagiza haya. Huyu ni Paulo bado anaongea ile kitu mliamini bure sana wafafanulia. Si wasifu. Si wasifu ya kwamba mnakusanyika. Mnakusanyika. Si faida. Si kwa faida hiyo mnakusanyika, si kwa faida bali kwa hasara. Kule mnakusanyika hasara. Endelea. Kwanza. Kwanza. Kwa maana kwanza. Kanisani. Kumbe wanakutana na wapi? Kanisani. Hakuna faida, kuna hasara. Endelea. Endelea. Ninajua kusema. Wewe utatikisa kichwa sana. Just mafanya hivi. Asema subhanallah, mtumeliza. Unasikia? Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, tunasikia kuna faraka kwenu. Kule kuna faraka nyingi sana. Kuna SDA, kuna Catholic, endelea. Nani? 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 Nusu na sadiki. Paulo mwenyewe anakuambia siko full huko, niko nusu nusu. Endelea. Kwa maana? Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu. Huko kuna uzushi, kuna bid'a. Huko kuna uzushi kwenu. Endelea. Ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Endelea. Wana kwa dhahiri, tukiwasilimisha mwasilimu ile kwa dhahiri. Endelea. Basi. Basi mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana. Hamwezi kula. Endelea. Kwa maana, kwa maana, kwa maana, kwa maana kila mmoja utangulia kutoa chakula chake. Endelea. Katika kula kula. Katika kule kula. Hata huyu ana njaa. Huyu ana njaa na huyu amelewa. Amelewa. Kule kuna walevi mnakunywa pombe mbaya sana. Tena mnakunywa mvinyo. Wakisema ni damu. Wanasema ni damu ya Yesu. Yesu anakulanga pombe, anasema ni damu ya Yesu. Mpatie Joseph aulize swali. Hebu mpatie Yohana. Anataka kusilimu, mpatie Yohana. Yohana, acha Joseph. Hiyo maneno makutosha ya sindano. Haikaisho pia. Oh, hiyo sindano bado tukudunge tu. Nasema utakicha mimi. Haya, patia Joseph maulize swali. Joseph, mambo? Mwalimu, ningependa tufanye hivi. Ukisoma maandiko, usome context yake. Usiende katika maandiko ya Biblia. Kwani wewe unaendanga na context? Ngoja. Wewe unaendanga na context? Ngoja kwanza. Ngoja wewe unafundisha hao watu kuwafundishe context ya maandiko. Usishike andiko nusu. Alafu unaanza kuambia hii Israeli ya nusu wewe. Nusu wewe. Mimi ningependa. Wewe ni baba wa nusu nusu. Swali yangu iko hapa. Uliza swali. Qur'ani 138 138 na 39. Hakuna 138 Qur'ani. Sura ya pili. Oh. Sura ya Bakara aya 138-139. Swali naanzia. Kasome. Anzia 130. Amesema tuende nusu. Joseph leo umekasirika mbaya sana. Mimi sitakutuma wewe Mkristo. Hiyo ni Biblia yako, mmeamini bure. Mko kule kwenye uzushi, mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Sio mimi, ni Bible. Kisha unaniambia hata nasoma nusu nusu. Hadi usome context. Wala sina walevi. Context in general mmepotea. Na ukitaka nakupa andiko. Soma hiyo. Inasema. Baada ya Biblia ni shetani rodi. Naam. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu. Naam, aliyotupamba. Kabisa. Kueni. Nani ni Uislamu? Tumekuwa Uislamu ya Rabbi. Na nani? Nani? Eh. Aliye mzuri kwa kupamba kuliko Mwenyezi Mungu. Endelea. Nasi. Tunamwabudu yeye. Tunamwabudu tu nani? Allah. Tunaabudu nani? Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Endelea. Sema. Sema. Ewe Nabii Muhammad. Uambie Mayahudi na Manasara. Mtume anaambiwa sema, ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uambie Mayahudi na Wakristo. Huyu amevaa miwani huyu. Tuambie nini? Mnahojiana nasi juu ya mambo jambo la Mwenyezi Mungu. Nyinyi mnahojiana sisi juu ya Allah. Kwa nini mtume ukaja upande wetu? Kisha nyinyi mnauliza kwa nini mtume amekuja kwetu?
na hali yeye ni Mola wetu na Mola wenu. Naam. Mlipokuwa wazuri alikupeni nyingi. Mlipokuwa wazuri nyinyi Wayahudi, Mungu aliwaletea utume. Na mlipoharibika katupa sisi. Na mlipokataa mitume wa Allah, Allah akaleta utume Arabuni. Aliondoa kwa Bani Israeli, akaleta kwa Waarabu. Endelea. Na sisi tuna vitendo vyetu. Na sisi tuna vitendo vyetu. Nani? Na nini? Tuna vitendo vyetu. Lakum dinukum wa liya din. Nasi. Nasi. Tunajihalisisha kwake. Ehe. Tu. Ehe. Nini? Naam. Mnaabudu masanamu. Yeah. Nini mnaabudu Efrisa, mnatengeneza sanamu yake. Una swali ya msingi? Swali nauliza. Uliza. Sasa nasikia, naona nikisomwa unafasiri. Na mimi ndio nimesema usielewa tayari. Uliza swali. Uliza swali. Hapa usisome, uliza swali. Somi. Sasa unanisa nani ananiwekea vipaji? Uliza swali. Sasa angalia tutanafanya huyu. Sasa siulize. Unakasirika mimi sio kutuma wa Kristo baba. Sio ni mzigo umebeba, ehe. Uliza swali ni nini? Sasa angalia vitu mnafanya. Uliza basi. Mama ni salamu. Wewe unajua sababu kasirika ile andiko ninatoa. Qur'an inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu. Sawa? Kabisa. Na inaambiwa watu wakuwe nini? Waislamu. Waislamu. Na nani amjiambie mkoa? Na Muhammad anaambiwa aambie Wayahudi na nani? Na Manaswara. Awaambieje? Awaambie kwamba utume umeletwa kwenu haijapelekwa kwa Wayahudi. Yaani mlipokuwa wazuri, yaani wakati wa Kristo na Wayahudi walikuwa nini? Wa Kristo na Wayahudi wakati walikuwa ni wazuri, utume ulikuwa kwao. Kwa hivyo Mkristo na Wayahudi ndio alikuwa nani? Walikuwa wazuri. Ndio alikuwa mitume. Baadaye wakaharibika. Tunakwambia Mkristo na Wayahudi ndio alikuwa nini? Walikuwa wazuri. Nisikize basi. Barwani peleke jioneza. Ngoja. Barwani jioneza. Sema ewe Muhammad waambie Wayahudi na Manasara. Sasa unapiga kelele tena Qur'ani isoma. Qur'ani inasema majini wanasema nyamazeni, Qur'ani inasoma. Na wewe sio jini. Wewe sio jini unaniambia ni nyamazeni. Wewe sio jini unaniambia ni nyamazeni. Piga kelele nyamazeni, Qur'ani inasoma. Wewe sio jini basi. Sema ewe Muhammad. Waambie Wayahudi na Manasara. Mnaojiana nasi juu ya jambo la Mwenyezi Mungu. Naam. Kwa nini utume ukaja upande wetu? Wenu? Naam. Huyu utume imeenda upande wa nani? Upande kwetu. Kwa Waislamu. Kwa Waarabu. Kwa Waislamu. Wakati kabla ya utume Waarabu. Kwa Waarabu. Kabla haijaenda kwa Waarabu ilikuwa kwa nani? Ilikuwa kwa Wayahudi. Na nani? Wayahudi ambao ni Manasara. Na Kristo. Muyahudi na Sasa sikiza. Wayahudi wana dini ngapi? Hapana. Dini mbili ndio wao. Dini ya Kiyahudi na dini ya Kinasara. Sema hakuna Mkikuyu Mkristo, hata Mluhya hakuna Mkristo. Kwenye kitabu wanaotambulika ni Manasara, kabila yao Wayahudi pinga ala, na Wayahudi dini yao ya unapinga ala. Ala akisema Wayahudi na Manasara sala juu ni watu tofauti, ni watu wawili. Haya, anaisha za moja. Kwani hakuna Mkikuyu Muislamu na Mkristo? Ngojea kwanza wewe. Kwa huyu sijauliza swali. Hii ni Bani Israeli. Kuna wale Wayahudi na kuna wale Manasara. Wait for the question my brother. Uliza. Wait for the question. I'm waiting. Hapa kuna Wayahudi na Manasara. Uliza swali. Mimi ndio nataka kuuliza. Sasa siulize. Shida ni nini? Tutulie. Naam. Hapa kuna Wayahudi na Mkristo. Alipokuwa mzuri ndio alikuwa mtume. Swali lako swali. Swali. Sasa swali langu ni moja. Nataka unipatie hii aya. Mtume ambaye ni Mkristo na mtume ambaye ni Myahudi kabla ya Mwarabu. Ni mtume gani Mkristo na Myahudi? Myahudi na Mkristo mzuri ndo anazungumziwa. Sikiza. Myahudi ngoja. Wakati wa Qur'an unageuza. Haya, acha nikupe Myahudi wewe Muhammad. Mpaambie Myahudi. Sawa, mpatie basi. Mpatie basi. Ngoja, ngoja. Mpatie basi. Najibu swali, najibu swali mpe. Hata Qur'an na rudia andiko, rudia andiko. Ngoja. Mpe. Arudie, nijibu swali yako. Sina jibu swali. Rudia andiko. Rudia andiko sasa. Inasema. Soma. Anasema 39 kusoma. Sema. Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Waambie Wayahudi. Na Manasara. Naam. Naam. Unahojea nasi juu ya jambo la Mwenyezi Mungu. Kwa nini utume ukaja upande wetu? Naam. Na hali yeye ni Mola wetu. Naam. Na Mola wenu. Mlipokuwa wazuri. Mlipokuwa wazuri. Mlipokuwa wazuri. Kumbe Wayahudi na Manasara wakati wanapewa utume walikuwa watu gani? Wazuri. Walipokuwa wazuri walikuwa dini gani? 28:52 Qur'ani Barwani. Soma. Ndio nataka nikujibu. Barwani, soma Barwani. 28:52 Suratu Qasas. Walipokuwa wazuri ndio walipewa utume. Walikuwa wazuri hawa Manasara na Wayahudi walikuwa dini gani? Soma. Sina kujibu. Hii context ni wazuri.
mlipokuwa ni watu wazuri. Hii watu wazuri walikuwa dini gani? 2852. Na inasema, baada ya Biblia imeshotoa ndio. Naam. Wale tuliowapa kitabu kabla yake, wale tuliowapa kitabu Mayahudi na Manaswara, wale kiamini hiki. Endelea. Na wanaposomewa, wanasema, wanasemaje? Tunaiamini. Hakika hii, hakika hii ni haki inayotoka kwa Mola wetu mlezi. Hakika sisi, hakika sisi kabla yake, kabla ya huyu mtume Muhammad na kabla ya Qur'ani, tulikuwa Waislamu. Takbir, takbir. Moja kwanza, chukua maiki msomaji. Sasa una maiki, tunajua tunatulia, tunaogopa. Chukua maiki, tunaogopa. Tunaogopa, tulia. Sijamaliza ku explain, tulia. Walipokuwa wazuri walikuwa dini gani? Islam. Dini gani? Waislam. Walipokuwa wabaya walikuwa dini gani? Tulia wewe. Walipokuwa wabaya walikuwa dini ya Wanasara ambayo ni Ukristo na Uyahudi walibakia huko. Waislam, takbir. Takbir. Tunakwambia sasa wewe uwe mtu mzuri, uwe nani? Muislamu. Waislamu sawa, sio sawa? Wana alaina ila al-balagh al-mubin. Sasa nakufikishia. Ukibaki Mkristo wewe mbaya kwa Mungu. Ukitaka kuwa mzuri silimu. Sawa, sio sawa? Sini mese sent. Si tumefikisha. Bas. Hatukulazimishi. Na Biblia ndio imesema umepotea my friend, sio mimi. Hata usinikasirikie. Hiyo Biblia ndio unafaa kukasirikia, hapana mimi kasirikia. Hiyo Biblia ndio inasema mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Waislamu.